Kabla hii mkasa haija anza, mimi nilikuwa nikitoka huko chini kwa malisho ya mbuzi. Nikakuja asubuhi Ijumaa 4 saa moja hivi nikakuja asubuhi, nikakuja tu polepole kwa miguu, nikapika Kasesit Center, nikakaa. Nilikuwa na mbuzi yangu chenye ilikuwa nimelete, nikafikiria mpaka nikasema wache niusie ndugu yangu mwingine ile achinje. Nikamwambia ndugu yangu, enda ujiangalie hiyo mbuzi. Huyo ndugu yangu akaenda, akaenda kuangalia mbuzi, tukaongea naye, tukakubaliana akachinja hiyo mbuzi. Mimi nikachinulia msumari, nikaambia huyo ndugu yangu wache mimi niende nyumbani nikaekae nyumbani. So mimi nikakuja, nikifika nyumbani nikapata hiyo msichana yangu mdogo ako nyumbani, tukakaa na yeye kidogo, nikaletewa chai nikakunywa. Alafu nikauliza huyo mtoto yangu mwenye alinusurika kwa hiyo mkasa, mama iko wapi? Akaniambia wameenda shamba na watu wengine. Nikamwambia sawa. Nikatoa pesa ya wafanyikazi nikapatia mtoto, mi nikaoka nikaenda mboga Portonjo. Kaportonjo alapo nikapika Kabarnet. Nikipika Kabarnet, mvua kubwa ikanyesha, so sikumea kukuja tena, nikalala huko. Asubuhi nikapata hii ripot kwamba nyumbani sio sawa, so nikakuja. Nikifika nyumbani nikakuta hiyo nyumba hakuna, kila kitu hakuna. Kitu ya kwanza tu nikuja kwa kichwa yangu, nikauliza watoto yangu wote wako. Nikauliza basta mwingine akaniambia wako, lakini ngoja kidogo, alafu tutakueleza kidogo kidogo. Nikaona hiyo mtoto yangu pale, akanikimbilia akaniambia, papa, ni Mungu alifanya wewe huku kuja jana ili usiti kutulinda sisi, sababu mama na hao watoto wengine wameenda. So ni hayo tu.